Kiongozi wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hatimaye amevunja kimya kuhusiana na maandamano yanayoendelea hapa nchini Kenya kupinga finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024-2025. Na Kalonzo Musyoka amesema ya kwamba yeye ana support kabisa kinachofanywa na Generation Z ili kuhakikisha kwamba ile finance bill ya William Samoei Ruto imeweza kupingwa na haijaweza kupitishwa pale kwenye bunge la kitaifa. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, Kalonzo Musyoka ameandika na kusema ya kwamba, "I salute Kenya's Gen Z and I stand in solidarity with you. Your voices are being heard loudly and clearly throughout the country. National Assembly of Kenya, are you listening and will you heed your constituents' demand to reject Finance Bill 2024, occupy Parliament?" Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa upande wa upinzani nao umeanza kusupport maandamano ambayo yanafanywa hapa nchini Kenya na Generation Z ili kupinga hii finance bill ya William Samoei Ruto ya mwaka wa 2024-2025. Usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha kuhusiana na maandamano yanayoendelea hapa nchini Kenya. Lakini mtazamaji wangu, na kuomba uweze kujiunga nami kwa kusubscribe hapa BM Daily Politics ili uanze kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.